Karibu tena mtazamaji. Chama cha walimu nchini NAT kimejiunga rasmi kwenye zogo la watetezi wa walimu na waziri wa elimu Profesa Jacob Kaimenyi, kufuatia hatua ya waziri Kaimenyi ya kuandaa sera mpya za kuongoza usimamizi katika shule za kitaifa. Kwa mujibu wa Kaimenyi, walimu wakuu wa shule sasa wataripoti moja kwa moja hadi kwake na wala sio kwa tume ya huduma ya walimu nchini TSC. Na sasa NAT ametoa wito kwa Rais Uhuru Kenyatta kumfuta kazi Profesa Kaimenyi. Saida Swaleh anaarifu zaidi. Don't play with fire. Don't. Snakes bite, but they bite at the legs under normal circumstances. But when you see a snake, a big snake, aiming at biting somebody at a sensitive area, that snake is badly annoyed. We are annoyed. Kwa mara nyingine tena wamepatana katika njia panda, muungano wa walimu humu nchini NAT, ukipinga vikali sheria zilizotolewa na waziri wa elimu Jacob Kaimenyi kupitia gazeti rasmi la serikali na kuzitaja kuwa zinakiuka vipengee kadhaa katika katiba. Muungano huo ukisema kuwa iwapo Kaimenyi anania kuendelea kushirikiana na miungano humu nchini, sharti ni moja tu. We are asking the minister. We are not even giving 7 days. This one is beyond a strike. It is beyond giving 7 days notice. Revoke all those gazette notices immediately and call us for a discussion and we shall advise. If he does that, fine. You don't do it, you will never work with us. You do it, we will sit and discuss. That is our firm position. If that is not done, then you are very sure you will come back again for further severe direction. Kama anataka kutufundisha kuvunja sheria, tutamfundisha vile sheria zinavunjwa. Hiyo si mmejua, umeelewa? Basi wazazi wasitulaumu, kama shule hazikufunguliwa, wamlaumu Kaimenyi. Swali linalojitokeza ni nani ana mamlaka ya kuajiri na kuwafuta walimu wakuu, miungano ikipinga kuwa wizara haifai kujihusisha na ilhali kufanya kazi inayostahili. Pia madai yakizuka kuwa Kaimenyi hakumhusisha yeyote katika uamuzi wa kuleta mabadiliko shuleni na baadaye kuwajulisha kupitia gazeti la serikali. We wrote to CIC and they wrote back that the regulation must be taken through the Kenya Law Reform Commission and also Commission of Implementation of the Constitution, and even the Committee of Education in Parliament are not aware about this regulation. Then my question is, whom did our brother consult? Not my decision alone. It's a decision by stakeholders. And if one or two stakeholders not support what the majority are saying, then the best we can say is really to plead for them to understand what the majority of Kenyans want. Hata hivyo muungano wa wazazi hawakuwa na pingamizi yoyote. It gives the principals and the teachers the mandate to be CEOs of their schools and to be directly answerable to the CS, the Minister of Education. Baadhi ya sheria zilizotajwa katika notisi hiyo zitatoa saa za kuingia na kutoka shule kwa wanafunzi, kupiga marufuku kufanyiwa kwa mitihani kabla kukubali wanafunzi shuleni, pamoja na kuwatoza ada. Karo ya shule haitatozwa kulingana na wanavyotaka wakuu wa shule, na hata masuala ya kuajiri na kuwafuta wakuu wa shule pia yamejitokeza. Huku haya yakijiri, muungano wa walimu NAT umekerwa na jinsi kamba ya usalama imelegezwa, haswa baada ya shambulizi katika chuo kikuu cha Garissa pale watu 148 walifariki na wengine wengi kujeruhiwa. I did record a statement and I'm not a criminal, but I think the person who must record is Adan Duale under the face of the law. He must. When you mention that within 30 days you can produce the financials, that means you know. Kuna mtu Kenya ambaye ana habari za kuweza kusaidia nchi hii anaitwa Duale. Ashikwe, aende polisi, asaidie mtukufu rais kupigania na maharamia. Saida Swale, KTN.